Maisha ya Musa na Amri Kumi. Waisraeli walitumikia wa Misri na miungu yao, lakini wengine walikuwa bado waaminifu kwa Mungu wao wa kweli. Walikuwa wamekumbuka ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kwamba baada ya miaka 400 utumwa ungekoma. Mwanzo 15 fungu la 14 na fungu la 16. Mwokozi angetokea. Mama wa Musa, kama mama wengine, alitumainia kwamba mtoto wake ndiye angelikuwa mkombozi aliyengojewa. Ulinzi wa Mungu kwa mtoto wake bila shaka ulimjaza na matumaini, kama vile mtumbwi unavyofanywa imara kwa muungo na mkazo wa ndani. Kadhalika Musa alihitaji nguvu kutoka kwa mafunzo ya kwanza nyumbani. Musa alienda shule ya kijeshi ya Misri. Huko alifunzwa sheria ya kulazimisha. Mafundisho hayo yalishikilia kwa nguvu kwenye tabia yake. Ilichukua miaka 40 ya kuzungumza kimya na Mungu na viumbe kumfanya afae kuwaongoza Waisraeli kwa sheria ya upendo. Musa alipata masomo mengine katika milima ya upweke. Alijifunza kungoja na kunyamazisha mahitaji yake katika shule ngumu ya maisha. Alijifunza kuiambia tamaa yake la. Agizo la Mungu kwa Musa lilimkuta akiwa si mwepesi wa kusema, mwenye aibu na mwenye mashaka. Alijiona kuwa asingeliweza kuwa msemaji wa Mungu kwa Waisraeli. Lakini alipoikubali kazi, alianza kwa moyo wote akimtumainia Mungu kabisa. Mungu alibariki utii wake wa hiari. Alikuwa msemaji mkuu, mwenye matumaini, mwenye kujitawala na mwenye kufaa sana kwa kazi kubwa mno kuliko zote ambazo amewahi kupewa mwanadamu. Akiwa ameficha nafsi, alikuwa tayari sasa kujazwa na Mungu. Hakuna mpaka kwa kile ambacho Mungu aweza kukifanya kwa mtu aliyehiari kutumiwa naye. Fimbo ya Musa ya kuchungia kondoo iligeuzwa kuwa fimbo ya Mungu. Kutoka 4 fungu la 20. Katika jina la Mungu Mwenyezi, Musa aliitumia fimbo hii kugeuza maji kuwa damu, kuleta adhabu kwa Misri, kugawa bahari ya Shamu na kutoa maji katika mwamba. Wa Korintho wa kwanza 1 fungu la 26 hadi 29. Musa alijua kiburi cha Farao. Alihitaji zaidi ya ujasiri wa kibinadamu kumwendea Farao. Jibu alilolitoa Farao, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake? Kutoka 5 fungu la kwanza hadi 2, ndiyo sauti ya mioyo mingi ya kidunia. Swali la Farao lilijibiwa katika mikasa iliyokuja kwa nchi na watu wake. Waisraeli waliteseka wakati wanyapala wa Farao walipowapa kazi ngumu. Kutoka 5 fungu la 5 hadi 9. Lakini Musa alishikilia ahadi za Mungu na aliendelea kuwa jasiri. Farao alitoa kibali cha masharti ambayo yalileta jaribu kwa kutaka kulibiana kati yake na Musa. Kutoka 8 fungu la 25, fungu la 28 na kutoka 10 fungu la 11 na fungu la 24. Mapatano haya yangewafunga Waisraeli kwa Misri. Musa alikataa hata kukubaliana nayo. Alidai kwa udhabiti wajitenge na Misri kabisa. Kuwa watoto katika jamaa ya Mungu, sharti tutoke katika dunia. Sharti tusimame mbele za Bwana kama watu wake mwenyewe, tukitii sheria zake na kumtumikia. Usomapo Kutoka 14 fungu la 9, fungu la 13 hadi 15 na fungu la 21 na fungu la 22, Waisraeli walifikiri watauawa na jeshi la Wamisri. Malaika wa Mungu na nguzo la wingu uliwaongoza Waisraeli mbele. Nguzo ya wingu iliwaletea Wamisri giza na woga, bali iliwaongoza Waisraeli na kuwaangazia. Kwa wasioamini, Kristo huwatia hofu ya hukumu. Lakini kwa watu wa Mungu, Yesu ni nuru ya upendo. Kutoka 14 fungu la 19 na fungu la 20. Kuhusu Amri 10,
Musa alimsikia Mungu akitaja mapenzi yake katika mlima wa Sinai. Hapo ndipo alipokea amri kumi zilizoandikwa na Mungu. Kutoka 20 fungu la kwanza hadi 17, kutoka 31 na fungu la 18. Zifuatazo ndizo amri kumi. Amri ya kwanza: usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili: usijifanyie sanamu wa kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na walehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya tatu: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Amri ya nne: ikumbuke siku ya sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana aliifanya bingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Amri ya tano: waheshimu baba yako na mama yako. Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita: usiue. Amri ya saba: usizini. Amri ya nane: usiibe. Amri ya tisa: usimshuhudia jirani yako uongo. Amri ya kumi: usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Amri kumi hazikuanzia Sinai, mbali hapo ndipo zilipoandikwa kwa mara ya kwanza. Kama vile mwana kondoo alivyochinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, Ufunuo 13 fungu la 8, kadhalika sheria ya Mungu ilianza kabla ya ulimwengu wetu kuumbwa. Sheria ya Mungu ilikuwepo kabla ya binadamu kuumbwa, vinginevyo Adamu asingefanya dhambi. Baada ya Adamu kuasi, misingi ya sheria haikubadilishwa. Sheria iliwekwa kumfaa mwanadamu katika hali yake ya dhambi. Malaika wanaitii sheria. Shetani aliipinga sheria ya serikali ya Mungu. Mungu aliwafunulia Adamu na Hawa sheria yake baada ya kuwaumba. Wakati huo haikuandikwa, lakini Mungu aliwaambia. Ibrahimu mwenyewe alitii sheria, maagizo ya Mungu na amri za Mungu na hukumu zake, Mwanzo 26 fungu la 5. Sheria za binadamu zinatungwa kutokana na mtazamo pungufu wa kibinadamu. Kwa sababu hii kila mara zinabadilishwa, lakini sheria za Mungu ni za milele. Zinaonyesha mtazamo wa milele. Mungu anakaa juu ya machafuko ya dunia. Anaona vitu vyote. Kutoka mahali pake pakuu pa amani pa milele, Mungu anaamuru kile anachoona ni bora. Maisha ya Yesu yalionyesha amri kumi alizozitoa mwenyewe Sinai. Alionyesha wema wa Mungu kama unavyoonekana katika sheria. Maisha ya Yesu ya utii yalionyesha kwamba madai ya sheria yalikuwa ya haki. Yalionyesha kwamba mwanadamu anaweza kutii sheria. Yalionyesha tabia bora inayoweza kupatikana kwa njia ya kutii. Wote wanaotii kama alivyotii wanaitangaza sheria kuwa ni takatifu, ya haki na njema, Warumi 7 fungu la 12.
Usomapo Mathayo 5 fungu la 17 hadi 18, Yesu aliitetea sheria za Mungu. Katika hotuba yake ya mlimani, Kristo aliinua sheria kwa kuonyesha kwamba sheria inahusu tabia ya moyoni na matendo ya nje. Maisha ya Yesu ya kutii sheria kwa ukamilifu yalithibitisha madai yake juu ya sheria. Yesu alisema mlimani kwamba hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa mpaka matukio yote ya dunia yametimia. Hafundishi kwamba sheria yake itabadilishwa, bali anaelekeza kwenye mwisho wa historia ya dunia na kwamba sheria itadumu mpaka wakati huo. Hawapasi kuwepo watu wa kufikiri kuwa kazi yake iliondoa sheria. Kadri bingu na dunia zitakapoendelea kuwepo, sheria ya Mungu itakuwepo.